Visa vya shule kuchomwa, especially Mara na area hii ya Meru South. Yangu ni kutoa wito kwa wanafunzi na walimu wajiepushe na mambo ya uchomaji wa shule. Na pia wazazi waongee na watoto wao, hizi visa vya kuchoma shule wajiepushe na hizo. Na mwanafunzi yote atakayepatikana akichoma shule atachukuliwa hatua za kisheria. Shule ambazo zimechoma mpaka sasa hivi ni shule 4, imekuwa Kanjuki, Romano na Magutuni na Saint Liz. Kufikia sasa hivi ni shule 4 ambazo zimeweza kuchoma na tumeweza kuarrest. Sendani tumeweza kushika mwanafunzi mmoja anakuwa suspected. Romano tumeshika wanafunzi 9 ambao tunawachunguza. Kanjuki Secondary School tumeweza kushika mmoja na ambao tunawachunguza na tayari wamefikishwa kotini. So wito wangu kwa wanafunzi wote watakaojihusisha na uchomaji wa shule watachukuliwa hatua za kisheria.